Habari za wakati huu mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena kwenye makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala, mwandishi wa makala hii ni Frank Lachman. Kama hadithi ya mithali ya mwindaji kuwindwa. Basi nahisi usemi huu umemkuta vyema Engonga. Hadi hivi majuzi kabla ya kutanguliwa wadhifa wake, Baltasar Engonga alikuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, ANIF. Baltasar mwenye umri wa miaka 54 kwa sasa ni mtoto wa Baltasar Engonga Eljo, mkuu wa tume ya uchumi na fedha ya Afrika ya Kati CEMAC, na mpwa wa Rais Teodoro Obiang Nguema Basongo. Kama mkuu wa ANIF, Engonga anabeba dhamana ya kuchunguza uhalifu wa kifedha, ikiwa ni pamoja na rushwa na ulanguzi wa fedha, masuala ambayo yameisumbua nchi na kuvutia uchunguzi wa kimataifa. Akiwa kama afisa mkubwa wa kiserikali ambaye kazi yake ni kuwawinda wahalifu ambao huishia kutumia vibaya mali za serikali kwa manufaa yao wenyewe, mchezo umemgeukia yeye mwenyewe. Sasa anawindwa tena akiwa kashikilia karata mbaya zaidi ambayo imeibua mapya ya kustaajabisha. Katika kile ambacho kilihusisha uchunguzi kuhusu utendaji kazi wa ofisi yake, Baltasar alijikuta akichunguzwa kwa uhalifu wa ubadhilifu wa fedha, kitu ambacho kilisababisha uvamizi wa nyumba yake binafsi pamoja na ofisi yake. Uvamizi huu uliofanywa na kamati rasmi ya uchunguzi ambayo ilitekeleza haya kwa kushtukiza bila taarifa maalumu. Yaliyokutwa ndani yakawa ni ya kushangaza, ambayo hakika yatakumbukwa sana. Mengine si historia tu, bali ni story ambayo imewasha moto mitandaoni na inazidi kuleta mijadala mikubwa mpaka sasa, pengine hata kumweka Baltasar kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness. Baltasar Engonga, jamaa wa karibu sana na rais na mtu mashuhuri nchini Equatorial Guinea, anayejulikana pia kama bosi wa uhalifu na ubadhilifu wa kifedha nchini humo, amejiingiza katika matatizo makubwa kwa kufanya mapenzi na wanawake wengi zaidi, huku akirekodi matukio yote ambayo alikuwa akiwafanyia wanawake wote walioingia kwenye 18 zake. Wengi wao pia ni wake wa viongozi wakubwa wa serikali, wapenzi ama wake za jamaa zake wa karibu na kadhalika. Video hizo zimenasa sura za kushtua za wanawake kama vile mke wa kaka yake, binamu yake, dada wa rais wa Equatorial Guinea, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi na takriban wake 20 wa mawaziri wa nchi hiyo. Ukiachilia mbali Baltasar amelala na mke wa mchungaji wake, mke wa mlinzi wake wa nyumbani, mke wa mlinzi bodyguard wake ambao hupewa na serikali, amelala na marafiki wa mdogo wake 15 kati yao, mke wa kaka mdogo wa mchungaji wake, amelala na wanawake mashuhuri, divas na wanawake wa nguvu wenye mali, kwa kutaja wachache miongoni mwa wanawake wengine wengi. Zaidi ya video 400 za pornography zimekutwa kwenye vifaa vyake vya kielektroniki, hasa laptop na simu zake. Kwa siku kadhaa video hizi zimevuja kwa wingi katika mitandao ya kijamii, nyingi zikimuonesha Baltasar akifanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Jambo la kushangaza zaidi ni kuwa baadhi ya matukio yalifanyika katika ofisi yake ya kazi, ikiwa ni pamoja na wakati ambapo anaonekana akifanya mapenzi na mwanamke karibu na bendera ya taifa. Kutokana na kashfa hii ya ngono, msemaji wa serikali ameeleza kuwa hatua hiyo ni vitendo vichafu vilivyoathiri taswira ya nchi hiyo. Je, nini unachohitaji kujua kuhusu Baltasar Engonga, aliyekuwa bosi wa ANIF ya Equatorial Guinea? Hii ni makala 360. Kaa nasi kujua mengi kuhusu Engonga. Bwana huyu ambaye amekuwa mashuhuri sana kwa ufuska wake, amekuwa jina jipya ambalo linavuma mitandaoni na katika vichwa vya habari kote Afrika hadi nchi za nje.
Wadau katika majukwaa ya mitandao ya kijamii wamempa majina ya utani kutokana na matukio aliyofanya. Wanamuita ndiye mfalme mpya wa kile ambacho marehemu rais wa Italia wa wakati huo Silvio Berlusconi alieleza kwa usahihi kwa kutumia neno bunga bunga. Neno bunga bunga lipo katika lugha zingine. Kwa Kifilipino ni slang kumaanisha uzuri wa mwanamke au mtindo. Kwa Kiindonesia inamaanisha maua. Lakini neno hili kwa kiasi kikubwa lina uhusiano na Silvio Berlusconi na kashfa zake za kingono. Miaka 14 iliyopita, mwanamke mmoja kwa jina la El Mahrug, wakati huo akiwa na umri wa miaka 17 na alikuwa ni dansa wa klabu za usiku, alijikuta katikati ya kashfa ya kitaifa na mvurugano wa magazeti ya udaku duniani kote. Silvio Berlusconi, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni waziri mkuu wa Italia, alishtumiwa kwa kumlipa kwa huduma ya ngono mwanadada huyu wakati wa sherehe alizoandaa katika jumba lake la kifahari karibu na Milan, sherehe zilizojulikana kama bunga bunga. Hapo baadaye mambo mengi ya siri yalikuja kuwa wazi na kile kilichokuwa kikifanyika kwenye pati za kiongozi huyo kuanikwa. Silvio Berlusconi anadaiwa alikuwa ni mraibu mkubwa wa ngono, michezo aliyokuwa akifanya na wanawake wengi katika jumba lake. Wakati uhai wake alikuwa na safu ya wanandoa na washirika wengi sana. Mkewe wa pili Veronica Lario alimtaliki mwaka 2010 baada ya kumshutumu kwa tabia ya uhusiano wake na watoto wa kike wadogo, kwa lugha ya mtaani tunasema wabichi. Hadi mwisho Silvio Berlusconi aliishiwa kupewa jina la bunga bunga kutokana na tabia yake ya kupenda kulala na wanawake wengi. Sasa mambo yamegeuka. Kufuatia kashfa ya Baltasar Engonga ya kulala na wanawake zaidi ya 400, jina jipya mtaani limeibuka, limefufuliwa kutoka kwenye skendo za nyuma za waziri mkuu wa Italia Silvio Berlusconi. Kwa sasa Baltasari naye anaitwa bunga bunga. Jina hili pia lina hadithi ya kusisimua sana kutoka hapa Afrika. Unaweza ukajiuliza hili ni neno au jina gani? Linamaanisha nini hasa katika muktadha wa Afrika? Story iko hivi. Hapo nyuma kidogo story ilisimuliwa ikihusisha wapinzani wawili wa kisiasa wa Silvio Berlusconi. Na hii ni story ambayo ilisimuliwa na Berlusconi mwenyewe. Sasa wengi wanadai pengine alikuwa na uelewa wa kile kinachofanyika Afrika, na ndio maana naye aliiga akaenda kufanya katika jumba lake. Katika kukimbia vuguvugu za kisiasa wakati huo miaka 90, wapinzani hawa waliishia kukimbilia Afrika na kukamatwa na kabila moja la kijadi. Walifikishwa kwa chifu na kuulizwa kama wangependelea adhabu gani. Mbele walipewa machaguo ya adhabu 2. Moja ilikuwa ni kuuawa na pili ilikuwa ni kupitia adhabu ya bunga bunga. Wa kwanza alichagua bunga bunga na mara moja aliingizwa katika sehemu maalumu na kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na watu wa kabila hilo kwa mfululizo. Wa pili, ambaye sasa alikuwa anaelewa maana halisi ya kuchagua adhabu ya bunga bunga, akasema yeye angependelea kufa, ambapo chifu wa kabila alimjibu, sawa basi wewe na ufe kwa aina ya adhabu ya bunga bunga. Neno hili pia lina maana tofauti kwa nchi na nchi, lakini kwa hadithi hii limeonekana kutumika pia hata katika jamii ya Kiafrika kipindi cha nyuma sana. Inasemekana jamii hizi zilihusisha makabila ya kijadi ambayo yalipenda sana kufanya na kuandaa sherehe za kingono ambazo zilipendwa sana, na zilihusisha matendo mengi machafu pamoja na kafara, na zilipewa jina la bunga bunga. Wanaume walilala na wanawake wengi kwa mkupuo, na wengine walijizolea sifa kwa hili. Hata katika historia za wenzetu za sherehe za kijadi karne za nyuma sana, hasa ukitazama Greek mythology, Rumi ama Vikings, kulikuwa na mambo mengi ambayo yanalandana na bunga bunga. Katika kile kinachosemwa na wadau wengi, akiwa kwenye ubora wake Baltasari amepewa jina la bunga bunga kuakisi yote haya. Lakini pia jamaa huyu hana jina moja tu la utani. Wengine mitandaoni wanamuita bulldozer ama tingatinga, linalotifua ama kuwatinga wake za viongozi pasavyo. Hakika unaweza kucheka muda mwingine ukifuatilia ni jinsi gani watu wanamwandama Baltasari na kumpachika majina ya utani na ya ajabu sana. Lakini kwa waathirika imebaki kuwa maumivu makali sana, maumivu ambayo hawatasahau kamwe, ukizingatia sura zao zitabaki milele kwenye mitandao. Huwezi kupinga kwamba kwa siku za hivi majuzi mpaka sasa imekuwa ni moto sana katika mitandao ya kijamii, ambayo kila kukicha haishi kujadili matukio ya bwana Baltasar Engonga.
Kifupi, jamaa huyu amejionyesha kuwa ni mvunja rekodi hasa kwa kile ambacho amekifanya. Jina bunga bunga inabidi limuhusu tu na hawezi kulikwepa. Baltasar Engonga alizaliwa Machi 15 mwaka 1970 huko Malabo. Hivyo kwa sasa ana miaka 54. Amesoma na kumaliza elimu yake ya uchumi na fedha na kupata degree kutoka chuo kikuu cha Malabo. Ameoa na ni baba wa watoto 6. Akiwa katika kikaango kikali, siku ya tarehe 9 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, mitandaoni kuliwaka moto kwa mara nyingine tena baada ya kuvuja kile kinachosemekana kwamba ni video chafu ya mke wake halali wa Baltasar Engonga, ambaye alionekana kutoka kimapenzi na mwanaume mwingine. Hii japokuwa bado haijathibitishwa rasmi, hii ilileta mjadala mingine ya kujiuliza, je, pengine tabia ya Engonga ni ile hali ya mkewe naye kutoka ama kumsaliti? Kwa kweli bado haijulikani nini sababu ya kumfanya Baltasar afanye haya aliyoyafanya. Pengine ni hulka yake binafsi na ni tabia aliyonayo. Licha ya kuwa ni baba wa familia na mwenye umri wa miaka 54, bado anajiona yupo sawa na ana haki ya kufukia mashimo zaidi na zaidi, haijalishi awe na miaka 54 au zaidi. Pengine ni kisasi, pengine ni nguvu ya pesa alizonazo ambazo zinatokana na kutumia vibaya madaraka yake. Wachambuzi wengine ama makala ambazo tumejaribu kudadavua nini sababu ya tabia ya Engonga kulala na wanawake wengi zaidi, zimehusisha muonekano wake, kitu ambacho kinawavutia wanawake wengi. Katika jambo la kushangaza, chambuzi zingine zimehusisha hadi maumbile ya nyeti zake kubwa, kwamba ni sababu ambayo imewalagai wanawake wengi. Wengine wameona kama ni ushirikina na kadhalika. Hii ni mitazamo tu ya watu wengi, haina majibu halisi ya kwamba hizi ndizo sababu kuu. Mpaka sasa video za mkewe zilizovuja zimeendelea kuzua mijadala pia kupitia mitandao ya kijamii. Akijibu, mke wa rais Constancia Mank Obiang alielezea kukerwa na kashfa hiyo wakati wa mkutano na waziri mkuu Manuel Osansue. First Lady huyu alitoa wito kwa serikali kuingilia kati mara moja ili kudumisha utu wa wanawake na kulinda faragha yao katika enzi hizi za kidijitali. Kwa kifupi, Equatorial Guinea inajulikana kwa nguvu zake za kisiasa zilizojilimbikiza, ambapo uhusiano wa kifamilia mara nyingi huingiliana na utawala na kufanya koo chache zishikilie keki ya taifa na kuitafuna kadri watakavyo. Mifumo ya kisiasa imekuwa ikikosolewa na wananchi na mataifa ya nje kwa kuhusisha serikali yenye upendeleo na ukabila ambayo inaangalia familia na ukoo fulani, huko pia nafasi nyingi zikipewa kwa upendeleo na kujuana. Ripoti zinaonyesha Engonga kuhusika na dada wa rais kunazua maswali mazito ya kimaadili ambayo yanapita zaidi ya kibinafsi na kutafakari jinsi mahusiano haya yanavyoathiri utawala. Katika tuhuma zake za kiofisi zikihusisha idara yake, Baltasar alikamatwa tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu 2024 akituhumiwa kwa ubadhilifu wa kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwa hazina ya serikali, kiasi ambacho alikiweka kwenye akaunti za siri katika visiwa vya Cayman. Mpaka leo yeye mwenyewe ama uchunguzi bado haujasema lolote kuhusiana na tuhuma hii. Bunga huyu alipelekwa katika gereza maarufu la Black Beach lililopo katika mji mkuu Malabo, ambako inadaiwa kuwa wapinzani wa serikali hutendewa kinyama. Simu na kompyuta zake zilishikiliwa, ukiachilia upekuzi mkali uliofanywa kwenye ofisi yake na nyumbani kwake, na siku chache baadaye video za bunga zilianza kusambaa mtandaoni, kitu kilicholeta taharuki na sitofahamu nchini Equatorial Guinea na Afrika kwa ujumla. Hakika ilikuwa ni aibu kubwa kwa familia ya Baltasar Engonga, ukiachilia mbali yeye ni baba wa watoto 6 na kiongozi mkubwa wa serikali. Ripoti zinadai video za kwanza zilianza kutolewa katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Baada ya muda mfupi, mtandao wa kijamii wa X ulifurikwa na machapisho yenye vichwa vya habari vya kushtua vikiambatana na video za Baltasar aka bunga akifanya yake ndani ya ofisi ya serikali na maeneo mengine ya nyumbani kwake. Video hizi zilipakuliwa kwa simu na watu na kusambazwa kati ya vikundi vya WhatsApp huko Equatorial Guinea,
ambako zilisababisha dhoruba. Engonga alitambuliwa haraka pamoja na baadhi ya wanawake katika video hizo, wakiwemo jamaa za rais na wake wa mawaziri na maafisa wakuu wa kijeshi na polisi. Serikali haikuweza kupuuza kilichokuwa kikiendelea, na tarehe 30 Oktoba, makamu wa rais Teodoro Obiang Mank alizipa kampuni za mawasiliano saa 24 kuja na njia za kukomesha uenezaji wa klipu hizo. Alisema, hatuwezi kuendelea kutazama familia zikisambaratika bila kuchukua hatua yoyote, aliandika kwenye X. Wakati huo huo, asili ya machapisho haya inachunguzwa ili kuwapata wasambazaji na kuwafikisha katika vyombo vya usalama kujibu kwa matendo yao. Kwa kuwa vifaa vya kompyuta na simu binafsi za Bungabunga au Baltasar Engonga vilikuwa mikononi mwa vikosi vya usalama, tuhuma zitakwenda kuangukia watu hapa, au mtu ambaye labda alitaka kuharibu sifa ya Engonga kabla ya kesi yake ya ubadhilifu wa mali za umma. Polisi wametoa wito kwa wanawake kujitokeza kumfungulia kesi Engonga, na itakuwa ni kesi ya kusambaza picha za siri bila maelewano. Lakini je, ni yeye aliyesambaza? Mwanamke mmoja tayari ametangaza kwamba anamshtaki Engonga kwa kumrekodi wakiwa wanafanya mapenzi. Lakini uchunguzi unabaini kuwa asilimia kubwa ya wanawake ambao wamerekodiwa na Bungabunga huyu katika hali ya kufanya mapenzi waliridhia, na wengi wao walikuwa wanajua nini kinafanyika na waliona ni vyema kufanywa hivyo. Na pia katika video zote uchunguzi unabaini hakukuwa na mwanamke ambaye yupo chini ya miaka 18. Kifupi, wachambuzi wanadai kuwa hakuna kesi yoyote ambayo itahusisha kumshutumu Engonga kwa kuwakatili wanawake ambao wapo chini ya miaka 18, yani minors. Katika hili angalau Bungabunga huyu yupo salama. Mwanasheria mkuu wa serikali Nzang Ngwema amesisitiza kuwa pamoja na kwamba video hizo zinaonesha kuwa wanawake waliohusika hawakulazimishwa kushiriki, sheria haioni kuwa mahusiano ya kimapenzi kwa ridhaa ni kosa, isipokuwa ikiwa imethibitishwa kulazimishwa au unyanyasaji. Hii inaangazia umuhimu wa wanawake wote ambao wamekutana na Bungabunga kuripoti hali za unyanyasaji wa kijinsia au kushambuliwa, kitu ambacho mpaka sasa hakijaonekana. Jambo ambalo halijabainika hapa ni kwa sababu gani hasa Engonga alirekodi video hizi akiwa na wanawake wote hawa. Nini ilikuwa malengo yake? Pengine huu ni mjadala ambao unaendelea mpaka sasa kama unafuatilia mitandao ya kijamii, na labda kwa usahihi tusubiri ripoti za vyombo vya usalama ambazo zinaweza kutoa mwanga halisi ya kwa nini kiongozi huyu mkubwa kabisa aliamua kufanya hivi. Hiki kimekuwa kitendawili kikubwa sana ambacho pengine kwa siku zinazokuja kitapatiwa jawabu. Kinachowashangaza watu wengi pia na kuzidi kuzua maswali mengine ya muhimu ni kwamba katika matendo yake yote Baltasar alikuwa akifanya raw sex, yani tendo bila kutumia kinga. Hili linazua mashaka na kuleta maswali mengi kwa wakereketwa ambao wanafuatilia sakata la kiongozi huyu wa serikali ambaye kwa sasa yupo katika kikaango cha moto. Je, ni salama kufanya raw sex kwa wanawake zaidi ya 400? Serikali iliamua kuchukua hatua kwa kuwasimamisha kazi mara moja maafisa wote ambao wamekuwa na uhusiano wa kimapenzi katika ofisi za wizara za nchi hiyo. Serikali ilidai kuwa uamuzi huo ulikuwa sehemu ya sera yake ya kutovumilia tabia ambayo inahatarisha uadilifu wa utumishi wa umma. Tarehe 5 ya mwezi wa 11, makamu wa rais wa Equatorial Guinea Teddy Ngwema alitangaza mipango ya kufunga kamera za uchunguzi katika ofisi zote za mihimili ya serikali. Hatua hiyo ya kina ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuhakikisha uzingatiaji mkali wa sheria za utumishi wa umma na kupambana na utovu wa nidhamu kwa miongoni mwa viongozi, hasa kuchukulia mfano wa Baltasar Engonga. Hadi sasa mwenendo wa kibinafsi wa kiweledi na maadili ya Baltasar Engonga umekuwa kitovu cha msukumo mpana wa Equatorial Guinea wa wajibikaji miongoni mwa maafisa wa umma pamoja na maafisa wengine wa ngazi za juu. Madai ya utovu wa nidhamu na ubadhilifu mkubwa wa kifedha vinamweka pabaya, ukiachilia mbali mkasa wake wa ngono ofisini kwake. Kitu kinachomweka pabaya zaidi ni ile hali ya kushutumiwa kwa kuhusika katika mpango ambao
aliripotiwa ni ubadhilifu wa zaidi ya faranga bilioni 1.2 za CFA za Afrika ya Kati katika fedha za umma. Hizi ni sawa na dola za Kimarekani milioni 1.96. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambazo zinaliwa na maafisa ambao hawana uchungu na wananchi wa chini. Kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea, Engonga na maafisa wengine wapo chini ya kizuizi. Baadhi ya mali zake zimezuiliwa huku mamlaka ikijitahidi kufichua kiwango kamili cha madai ya ubadhilifu. Nchini Equatorial Guinea, utajiri na mapendeleo kwa muda mrefu vimewakinga wasomi kutokana na athari ambazo raia wa kawaida wangekabiliana nazo. Kesi ya Engonga inadhihirisha jinsi familia na ushawishi wa kisiasa mara nyingi huwalinda wale walio mamlakani. Kashfa ndani ya mduara huu hazitangazwi sana, na hatua za uwajibikaji mara nyingi husalia ndani, zikidhibitiwa ndani ya mitandao ile ile inayodumisha mamlaka. Ingawa inaeleweka kwamba umma unavutiwa na maelezo ya hadithi ya kuchekesha ya Bwana Bunga Bunga, swali la kweli lipo katika ikiwa mabishano kama haya yanaweza kuharibu mzunguko huu mkali wa viongozi wa kisiasa ambao wanabebana wao kwa wao. Kwa miongo kadhaa, serikali imekuwa ikitawaliwa na uhusiano wa karibu wa familia na ushirikiano wa koo, huku maafisa wa ngazi za juu mara nyingi wakifanya kazi ndani ya seti zao za sheria. Kashfa zinapoibuka huakisi swala lenye mizizi mirefu, ambapo wale walio na mamlaka ndio wenye mamlaka ya kupuuza, kuzizima kashfa hizi au kupuuza utovu wa nidhamu. Kashfa hii ya Baltasar Engonga inaweza kuwa kidokezo muhimu, ikivuta hisia kwenye hitaji la uwajibikaji wa kweli katika taifa ambalo hali ya familia na ukubwa wa madaraka wa koo kadhaa mara nyingi unapuuza utawala wa sheria. Bado kuna mapya yanakuja. Mitandao ya kijamii imejaa uvumi kwamba video zaidi zinazohusisha watu wengine, hasa wanaume na wanawake zaidi, zinaweza kutolewa katika siku chache zijazo. Na kwa kuwa uchunguzi bado unaendelea, ni minyoo gani itafichuliwa na utambulisho utakotokea utabaki kuonekana gumzo tu kwa jamii. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.